mtu. Usibembeleze mtu. Yani mimi kwenye group langu huwa ninawaambia watu please, yani mnaniaibisha. Mnaniaibisha kwa sababu unavombembeleza mtu ndo hao wakiingia kwenye magrupu ya kazi wanaanza kuleta mbwembwe ambazo si za kazi ya Kalynda. Wewe muonyeshe mtu vithibitisho, muonyeshe mtu miamala yako, muonyeshe mtu your balance ambavyo inasoma, alafu muache. Dada mmoja hapa kaongea kanifurahisha sana kwamba yeye yani anachukua opportunity anywhere. Actually mimi huwa ninatembea sana Kariakoo na kwenye mitumba. Mimi nikifika hivi, alafu yule mnunuzi pale ninavomlipa hela, namwambia bro unaijua hii? Maana yake mimi natembea na flyer zangu, nina flyer zangu. Natembea na flyer zangu zina namba yangu ya simu. Namwambia bro, hii unajua kwanza nikimlipa namwambia change inabaki shilingi ngapi, baki nayo. Namwambia kabisa baki nayo. Asante sister, asante. Namwambia haina shida. Chukua hii hapa, chukua hii karatasi. Unaijua hiyo kampuni? Amna, mbona naona hela tu? Mbona naona hela tu hapa? Namwambia ni hela, nitafute baadaye nitakuelewesha vizuri. Utanishukuru kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye group langu mimi nina watu kwanza walika zote. Namshukuru sana Mungu. Nikiwa namaanisha kwamba nina vijana, nina wababa, nina wamama na pia nina watu mpaka wa serikalini. Kwa hiyo actually mimi kazi yangu imekuwa nyepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu nimeuza uaminifu wangu kwa Kalynda. Yani the way people trust me. The way people trust me. Nimetumia ule uaminifu wangu kwa ajili ya kampuni ya Kalynda. Na haijaniangusha, imenilipa. Kwa sababu when I come to a person, namwambia wewe unaniamini, tunaaminiana. Mimi nimewahi kukutapeli. Hapana. Okay. Una 200,000? Ninayo. Sasa Eliza hapa sasa hatuwezi kukopesha. Ngambia mimi siwezi kukukopa wewe. Kwanza unajiunga shilingi ngapi voucher kwa wiki? Achukua hii ya wiki 2. Then unaanza kuongea. Sijui kama kuna kitu kinaeleweka. Kuna mtu hapa ameongea hapa akasema kwamba when you present about Kalynda, usionekane mchovu. Yani hata kama kwa muda ule unajua kabisa kuna hela yangu hapa huwa natoa. And now the mark. Oh! Oh! It went to 0! Yeah!